Hii ni Zanzibar, sio Somalia, sio Darfur. Watukufu wa Kiislam, wale watoto wazee wao wallahi thuma wallahi hata juzua wa miliki, juzua wa miliki wazee wao. Kilichoniuma zaidi, wale watoto wakati wa mvua madrasa inafungwa mpaka masika yamalizike ndio wanarudi, na wakati wa jua wanapigwa na jua pale pale chini ya mti, nywele zao zimekuwa za njano za njano za njano nywele zao. Hali inatisha. Nikaingia, baada ya kuondoka pale nikasogea mbele kwenda kijambani. Baada ya kwenda kijambani Waislamu, nikakuta msikiti wa makuti kuanzia mwanzo mpaka mwisho, msikiti wa makuti. Allah anasema, yoyote mwenye kunijengea nyumba duniani nitamjengea nyumba peponi. Wenzetu wanasali katika nyumba za makuti, chini hata busati hakuna, ni mawe ya kuchinja ndiko wanakusujudia. Inasikitisha. Lakini nikaendelea, nikaendelea tena mbele, nikakuta madrasa inayoitwa madrasati Hubba. Ni kibanda kilichowekwa makuti tu, makuti yenyewe yameshatoka yote, ndiko watoto na kusomea. Ndugu zangu katika imani, hali kama hizi zinasikitisha. Hakuna sio shida, lakini Muislamu ukitembelea maeneo yale utalia. Wallahi wale watoto siku za mwanzo wanatuona wanakimbia, wanatuhofu, hawajui binadamu gani hao walioingia kijijini leo. Basi tunakata kipande cha boflo tunawapa watoto kama 16, wanagombania kipande cha boflo, kila mmoja anataka yake ende mdomoni, wanapigana ngumi watoto kwa kipande cha boflo. Waislamu, tumefanya makala na baadhi ya Waislamu wameipata makala hiyo mitaani. Wallahi kama utaiona makala hiyo utasema hii sio Zanzibar kabisa. Kama mwezi hivi mmoja na kitu tulikuonyesheni hizo picha za misikiti. Alhamdulillah, msikiti wa makuti tumeshaujenga, uko hatua za bati, na madrasa ile ya Hubba tayari iko mwisho tena inamalizia. Zoezi hili limekwenda ndani ya mwezi mmoja.